Basi kitu na kita number 6 na hii hapa sasa ni semu ya 6 mbele zaidi katika bunge la movie na DJ Mekki mitamburi tunasonga mbele zaidi. Sema 6 ndio hii hapa sasa. Hebu twende sambamba zaidi. Tunaanzia hapa sasa. Binti anasema tafadhali. Ningeleomba tafadhali uipeleke katika semu usika. Chorongo lolmane? Binti kabla ya kwenda mbali zaidi anasikia sauti. Hello. Habari yako? Anageuka rakuta ni mzee mzimu bwana Chankyo. Chankyo amekuja kumtembelea binti. Binti na michoro mbalimbali popale inavutia kule kwa lombe vipi? Umependa picha? Yanasema hakika picha ni nzuri kweli kweli. Nzuri kweli kweli. Nafikiri hii nikiichukua na kuipeleka katika kazi yangu, katika ofisi yangu inavutia. Nafikiri wewe ndio utakumeweza kuichora hii picha. Kwa sababu huyu binti aliyeko hapa anafanana copyright kabisa na wewe. Kunde wenyeria? Anasema ndio. Ni kazi yangu. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo ninavyozidi kuiboresha zaidi. Wewe umependeza kweli. Umependeza kweli. Nakwambia asante na shukuru. Ah. Wewe ndugu wangu. Mimi niambie basi. Chokote vipi? Wale kupigia simu asubuhi kutaka kuweza kupokea kulikoni. Kiongoa? Anasema nilikuwa nipo busy. Kwa hiyo nikashindwa. Nakwambia kiukweli nimekuja hapa. Nina jambo moja nilikuwa nataka nikushirikishe. Nikushirikishe. Jambo gani? Jamaa kachomoa pete uwezi amini. Ipanji. Anasema hii ni pete. Chomoa pete. Nimeleta kwako, nataka niitie katika kidole chako. Propose. Kambia mpuzi nini wewe? Na vipi kuhusiana kansera? Umemsahau kansera kwamba ni mpenzi wako? Vipi kuhusiana kansera? Akambia tafadhali, nipo serious. Nipo tayari kuachana na kansera ili mradi nikuvishe pete kwa sababu katika kile ambacho umenipa hakika sitawahi kukisahau. Nipe nafasi tafadhali. Binti anataka kuondoka, jamaa kamshika kamkumbatia. Niachilie mpuzi nini, umechanganyikiwa? Wewe ulishakwisha kumpropose mwanamke mwingine. Unakuja tena kwangu? Aha. Jamaa alishakwisha kumtolea mahari binti mwingine, lakini jamaa anasema kwamba yupo tayari kuachana na mwanamke wake ili aweze kuja kumwoa binti. Lakini wakati huo sasa ghafla kafumwa na mzee mzima bwana Sejuna. Sejuna akamfuma mzee mzima. Sasa sijui itakuwaje. Sasa wakakutana Sejuna pamoja na mzee mzima bwana Chankyu pamoja na bibi wanamuita Mijuna. Wote wamekutana. Sasa maamuzi ndio yafanyike. Anasema naomba tafadhali yote aishi hapa. Naomba tafadhali chagua kati ya sisi wawili, mimi au huyu. Ni nani anayestahili kuweza kwenda na wewe? Chagua. Wataka kuletana numa mzee mzima. Binti natakiwa kuweza kuchagua kati ya wawili, ni nani ambaye ana uwezo wa kwenda pamoja naye? Nani ana uwezo wa kuwa naye pamoja? Sasa wote wa binti hawakubali. Wote wa binti amekutana nao kwa sababu ya shida. Sasa wote wamemkubali binti na wanampenda kweli. Anasema upendo. Nasungumzia upendo. Nani anataka kuwapenda nyinyi? Nyinyi wote wawili tayari mmeshakwisha kupata wanawake na wanawake wenu wote mmeshakwisha kuwavalisha pete za uchumba. Sasa kilichopo, nendeni kwa hao wanawake. Mimi binafsi hakuna kitu kama hicho. Siwezi nikakubali. Inatosha. Bas, kwaherini. Binti kama kusepa. Mijiume yote imekutana ndugu yangu na ninampenda binti mmoja. Hapo sasa mzee mzima. We mpuzi subiri hapo. Nini? Kuna nini? Hivi unathubutuje kuzungumza na mimi? Unathubutuje kwambia sikiliza mpuzi mkubwa. Tena kuwa makini sana. Unanchimba mkwara, si ndio? Unazungumza na mimi kama unavyotaka. Sasa subiri nitakuonyesha. Marafiki wawili wakaanza kutengenezea na bifu baba la baba. Hapo sasa mzee mzima. Ehe. Wakati sasa tuje moja kwa moja katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Wontak. Wontak kaja akachukua kitabu chake akawa amekuja nacho katika sehemu hii. Kitabu ambacho kina kumbukumbu mbalimbali na kina historia mbalimbali pia. Basi akawa anazidi kufungua kitabu chake, ndugu yangu, kina historia mbalimbali za muziki wake na vitu kama hivyo. Lakini pia kitabu hichi kina historia yake pamoja na binti anamuita Mijuna. Anakumbuka kuna maneno fulani alikuwa ameweza kuandika kwamba wewe ndio chanzo cha furaha yangu Wontak. Wewe ndio furaha yangu na wewe ndio chanzo cha furaha yangu. Maneno mazuri kabisa yaliyoshiba, maneno mazuri ambayo yana maana kubwa ndani yake. Lakini kwa sasa ndio hivyo, anasema haina haja ya kushukuru kwa maneno mazuri kama haya kwa sababu kwa sasa sina nafasi tena.
sina nafasi tena. Jamaa alichukua kile kitabu akakiweka katika sehemu hii, akaketi katika katika keyboard, katika piano. Ndugu yangu anataka kupiga songi moja safi. Jamaa ni msanii mzuri sana na ni mwandishi pia mzuri wa nyimbo. Basi kaketi sehemu hii hapa, jamaa na uchungu kweli kweli, mwanamke aliyempenda na kumjali kweli kweli, ndio hivyo sasa ameshakwisha kuingia katika matatizo mengine. I say ni noma. Jamaa ni msanii mzuri sana, anapiga vyombo vyote, keyboard ipo vizuri, guitar pia nayo ipo vizuri. I say anamkumbuka mpenzi wake, bibie wanamuita Mijuna, walishakwisha kuwekeana ahadi mbalimbali na maisha yakawa hapo hivyo. Wakati bibie Mijuna yupo huku, baada ya mambo yote yale, wale wanaume wawili kuleteana shida, anasema sijui imekuwaje. Pia bibie ana picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mpenzi wake bibie, mzee mzima bwana Wontak. Anasema maisha ambayo tulikuwa tukiishi zamani kwa sasa yamepungua. Upendo uliokuwepo zamani umekwisha kupungua kabisa. Lakini nasubiri muda utakapofika, muda wenyewe utazungumza. Naamini ya kwamba kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Mahusiano yangu, mapenzi yangu atakwenda kuwepo kama jinsi yalivyokuwa awali. Najua nimekosea, nimeteleza, lakini kila kitu kinakuja katika maisha kwa sababu. Yupo zake biza, anapiga zake muziki, anata shida, anatazama picha mpenzi wake. Akitazama pale, ndugu yangu anazidi kukumbuka baadhi ya mambo. I say, anasema sasa hii ni sawa. Kwa sasa nasema dunia hii imeingia katika katika kipindi kigumu. Nimeingia katika dunia yenye kipindi kigumu sana. Yanipasa kupambana mpaka mwisho. Jamani, kuja moja kwa moja kukutana na mzee mzima huyu hapa. Baba la baba anamuita Chang Kyung. Waifu inende 다른 여자 생각하게 될까? Anasema kuna kitu kimoja nataka nikushirikishe. Nafikiri unaweza ukanishauri. Kitu gani? Waifu ni 사람이고. Vipi kuhusiana na maisha ya ndoa? Hebu niambie nini maana ya ndoa? Anasema ndoa ni hali ya kuishi na mwanamke mmoja, ukampenda, ukamthamini na baadaye akakuzalia watoto. Anasema nini nini sheria za ndoa? Ndoa ina sheria gani hasa? Katika ndoa siku zote kunahitajika upendo wa dhati, kuheshimiana na kuishi maisha ambayo ni amani na upendo kila siku. Anasema ndoa anaifananisha na ndege aliyofungwa katika keji. Unapokuwa katika ndoa, mwanaume unatakiwa kuishi kama ndege aliyofungwa katika keji. Hii inamaanisha kwamba hutakiwi kuweza kuwa na mademu nje, unatakiwa kumheshimu mke wako na vitu kama hivyo. Jamaa anazidi kupiga pombe, haielewi maana halisi ya ndoa. Anasema ndoa ni kitu cha muhimu sana. Na unapokuwa katika ndoa, basi unapata heshima fulani kubwa kabisa katika jamii. Na nikushauri, kabla kuingia katika ndoa unatakiwa kupitia baadhi ya mafunzo ili kuelewa misingi na taratibu za ndoa. Huyo anayezungumza hivyo, ndugu yangu, ana bonge moja la hatari, ni mchepuko kinyama nyama. Lakini yupo katika ndoa. Anasema hem tuacha nayo bwana, tuzungumzie kuhusiana na ishu yetu. Unajua kwa sasa tumekuwa marafiki ni miaka 10. Kwa hiyo natamani tukapate sherehe moja safi, tukasherekee pamoja sherehe yetu ya kutimiza miaka 10 ya urafiki. Na sherehe hii itakwenda kufanyika katika resort moja wanaita Tegon. Haya sasa, safari ndo hii hapa sasa mzee mzima. Wanaelekea katika resort wanaita Tayun kwa ajili ya kusherekea miaka 10 ya urafiki. Kwa marafiki tokea kipindi cha nasoma high school. Sasa baba la baba unamuita Wontak yupo katikati ya mabinti wawili ambao wanamkubali kinyama nyama, bibie Kansera pamoja na bibie wanamuita Inkyung. Haya sasa mzee mzima, jamaa alishakwisha kuwakataga mabinti kinyama nyama, lakini mpenzi wake yeye akamsalitigi. Sasa natumaini ya kwamba katika siku ya leo huko sasa huko Tayun kuna kitu kinakwenda kujiri. Baba la baba, binti ndo hivyo wanamuita Inkyung ameshakwisha kupata kuchumbiwa na mzee mzima bwana Chang Kyung, lakini pia bibie Kansera naye ameshakwisha
kuchumbiwa na mzee mzima bwana Sejun. Lakini bibie wanamuita Mijuna pamoja na baba la baba da wanamuita Wontaki. Wao bado hawajachumbiana. Lakini sasa wana mahusiano ya siri kwa siri, japokuwa ndio hivyo ameshakwisha kuvurugika baada ya Wontaki kuweza kugundua kwamba Mijuna ameshakwisha kudeti na wanaume wanaume wawili ambao ni marafiki zake wa karibu. Sasa hayo wafika pa kwambia vipi? Wanakuja kusherekea pamoja huko. Lakini tambua kwamba sehemu hii ni hatari. Hatari? Hatari gani? Anasema ni siri, lakini tambua kwamba sehemu hii ni sehemu hatari. Jamaa kaja na gobore baba la baba. Kalishakwisha kupointi picha mbili za wale marafiki zake wa kiume kwamba hawa ikiwezekana anaweza akawakili. Sasa binti anashangaa kumuona ujamaa yupo na bunduki. Ujamaa bunduki ya nini? Kuna kitu gani ambacho amekiplani hasa? Binti anajiuliza. Wakati marafiki wamekutana huko katika hiyo resort ambapo ndipo atakapofurahia miaka 10 ya urafiki wao, watasherekea hapa. Kuwa marafiki miaka 10 si mchezo. Lakini sasa kipindi hicho ambacho miaka 10 yote walikuwa kiishi kama marafiki, lakini sasa ndio hivyo, kwa sasa kila mmoja ameshakwisha kuingia katika mahusiano, kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kitu cha hatari, kwa sababu ndio hivyo wananyatiana. Haya, mabinti watatu wameketi sehemu yao, lakini pia wanaume watatu wameketi sehemu yao. Wanapiga ulabu, wanapiga maji, wanapiga wanzuki. Ye, shichak jederoné. Vipi? Wanapiga pombe kiasi hicho kuliko nawaza nini? Juna anapiga pombe. Kwam nado? Alafu. Ah, pombe tamu kweli yani. Akitazama pembeni pale mshikaji ka anagobore. Alafu mabinti hao hapo wanamchorachora na kuzungumza vitu vya ajabu ajabu. Masasa subiri. Subiri, nataka kuonyesha kwamba nyinyi mnaletea mambo ya kipimbi. Pe. Ige. Hebu niambie, maisha ya ndoa unayaonaje? Maisha ya ndoa mazuri kweli kweli? Maisha ya ndoa ni mazuri hata tukichepuka. Lakini tupo ndani ya ndoa. Chana ubinti ambaye hataki kuolewa, hataki kutongozwa. Wanaume wanajipigia pigia tu. Thank you. Kureza Wontaki-rang. Naomba tafadhali. Usiwe sababu ya mimi kuweza kuingia katika wakati mgumu. Naomba tafadhali zungumzieni mambo yenu, msizungumzie mambo yangu tafadhali. Changyong-ina, tunakueleza kwa sababu wewe umezoea tu kuwa peke yako peke yako, hutaki kuolewa, hutaki ndoa. Unajua sisi bwana tumeshakwisha kuolewa. Hata kama tukichepuka inaonekana tupo katika ndoa. Sasa wewe wanaume wanapita tu. Aufa, yani unajaribia kweli kweli. Alafu kingine, nimegundua kwamba tayari ulishakwisha kulala na mume wangu. Kwa sababu ipo siku nilisikia kabisa mume wangu akikuota mwanaume mwanamke usiyokuwa na haya, unayetembea hadi na wanaume za watu, hujaolewa, una kazi kudanga tu. Eti nika ni nampyeon jamgo. Kwa hiyo unataka nikuombe samahani kwa kutembea na mumeo? Baram pimyeon jamgo. Sema hata kama umetembea na mume wangu, lakini na mimi pia silishatembea na mpenzi wako. Tena nikalala naye usiku kucha. Ocholl konde? Ulijui hilo? Changkyung-irang jassumyeon ocholl konde? Asema ndio, nimelala na Changkyung. Unatakaje? Ani. Eh? Unatakaje? Ai spectacle. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mpeni. Hata mimi pia nimelala na mpenzi wako. Sasa wanazungumza majamaa kule. Sasa jamaa si akasikia? Ana nanjangu naante terkyotjana. Anasema si mimi tu, hata Sira pia na yeye. Ne. Kalala na mpenzi wako. Huyo unayemsema mpenzi wako. Kwa hizi siri tunazifahamu. Ya kuroneya. Kila kitu kinafahamika. Nuga chagi yuki. Kumbe wote wanafahamiana ndugu yangu ambao wamezungukana. Wamezungukana ndugu yangu. I say. Ni noma. Ni hatari, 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 noma, noma. Marafiki sita wote wapo katika kipindi ambacho ni kigumu kweli kweli. Sasa nini chanzo, nini shida, nini kinachokwenda kujiri? Kipi kinakwenda kusuluhisha marafiki hawa kuweza kuelewana? Angali wote tayari wameshakwisha kuvurugana ndugu yangu. Sijui nini kinakwenda kujiri. Lakini pia hiyo ni sehemu ya sita katika picha bomba smart. Wanaita namba 6. Sehemu ya 7 inakwenda kujiri na inakwenda kutufungulia mengi makubwa. Tusonge mbele zaidi katika bonge la movie. Wanaita namba 6.
kutoka Homeboys Family. DJ Meki mitamboni, karibu tena katika bunge la movie. Asante sana mzee. Twende sawa katika bunge la picha.